Mwamakula naye ameingilia lile sakata kuhusu utekaji, na yeye alisema kwamba anatamani kusema neno, na akasema baadhi ya vitu kama vinne hivi vitano kuhusiana na lile tukio. Jambo la kwanza ameliorodhesha kabisa, anasema watu walivamia mtu huyo kwa nguvu katika eneo la starehe au la kibiashara, lakini wamiliki wa eneo hilo hawakuwa na msaada wowote kwake. Hii inatupelekea kusema kuwa Watanzania hata wageni hawawezi kuwa na usalama mahali popote, hata kama watatoa pesa zao ili kula chakula, kunywa au kulala. Namba mbili akasema watekaji walimkokota jamaa hadi sehemu walipopaki gari yao, huku majirani wakiangalia kama futuhi au sinema ya yomba yomba enzi za Mwalimu, kwani hawakutaka hata kutoa msaada kwake. Hii ina maana kuwa majirani na hata wapita njia hawawezi kuwa msaada tena kwa watu. Ni heri uvamiwe na kundi la simba au mbwa mwitu polini, unaweza kusaidiwa na tembo, kuliko kuvamiwa katika nyumba ya starehe, sehemu ya biashara au nyumbani kwako ambako watu na majirani wanashuhudia. Namba tatu akasema kuna jamaa alivaa singrendi namba 10 alipita eneo lile bila hata kujali. Huyu naye ni kama nyumbu tu, unaweza kukimbia bila kutoa msaada mtoto wake anapovamiwa na simba. Namba 4 akasema watekaji walifanikiwa mtekwaji alifanikiwa kuwashinda nguvu hao watekaji na kuachia shati lake yeye akalala mbele au akaingia kifusi. Katika hili hatuna la kusema zaidi ya kutoa wito kwa kila Mtanzania kuwa kuanzia kesho kila mtu aanze kufanya mazoezi ya kujilinda, maana hakuna mtu yoyote wa kumtegemea kuwa atakulinda. Wanyakyusa wa miaka 1970 na 1980 walikuwa wakisema kokuti umundu ulwamuna, ukitaka kujua nini maana ya kauli hii muulize Profesa Mwandosia au Dr. Mwakiembe. Namba 5 kuhusu alirekodi hii video, tuna wasiwasi kwa huyo mtu angepotea. Video hii isingetoka hadharani, hii ni kwa sababu hakuna video yeyote ya mtu aliyepotezwa au kuuawa iliyotoka. Hatuamini kama kwenye basi hakukuwa na mtu yeyote mwenye simu wakati Ali Kibao anatekwa. Inaonekana kulikuwa na watu wakirekodi, lakini waliogopa kutoa ushahidi hadharani. Jambo la sita loenda kusema, lakini hawa watekaji wa Kiluvya walisema kauli mbili za muhimu. Kwanza, walisema wazi kuwa watamuua, na pili, walisema kuwa watamjia tena. Swala kumponyoka simba haina maana kuwa ndo mwisho wa kumuinda. Namba 7, hoja ya 6 inatupelekea kutoa wito kwa mtu huyo kusakwa na waandishi wa habari kusudi amwage mtama hadharani, kwani anaposema anatafutwa na akisema atafuatwa wa Makonde walimwambia nyani kule Masasi, akabi juu atakula nchele, ukishuka chini kuna mbwa aitwaye Anchumani Ngawanya. Lakini pia mwizi alielezwa kuwa akimumunya nchale akitema nchale. So kila askofu hulitumia kusudi lake kwa wakati wake. Ukimkadilia askofu Mwamakula utakufa kwa presha, na ukimlinganisha na maaskofu wengine ni sawa na kuwavunjia heshima hao waliotakiwa kuona aibu kwa ulopokaji wake. Ni wawili tu, Chief Timosi Pandekile Mwamakula na Umwehe Ndinutwa Kasondwa Malundi, ila sasa hao wote walikwisha lehemiwa. Watoto wake hawawezi kumsema, kwani Kinyakyusa kumsema baba mzazi ni kujitafutia laana, na pia Biblia haitaki watoto kuwasimanga wazazi. Huyu mwingine alishashindwa askofu, hivyo hatuhitaji stress sonona, hivyo usimgasi bure. Sasa wakati wametamalaki wa Tanzania, wametamalaki Tanzania yetu, kiela tunasema imunyambuta gwintwile mwe. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako?
So hiki ndo kitu alichokimalizia Askofu Mwamakula. Kumbuke kwamba huyu ni bonge moja la askofu ambaye amekuwa akihudhuria hata masuala ya mikutano ya kisiasa. Amekuwa ni mtu ambaye amejikita sana kwenye masuala ya kisiasa. Anazungumza mengi lakini pia anachangia mengi, na hapa amezungumza baadhi ya vipengele saba kuhusiana na lile tukio. So bana, rudi tena msikilize vizuri vile vipengele vyake alivyokuwa akivifafanua, afunjo comment hapa, drop comment, tukomentishe kinoma noma. Bye bye bye.